Shine. Mimi ni mfanyibiashara hapa Mlolongo. Siku ya leo watu wa Mlolongo wamejumuika hapa, wamegadhabika kwa sababu on Friday kuna mama alianguka hapa karibu masaa ya kafyu juu ya hii barabara kuwa telezi, akaangukia mawe na akakufa. So sisi tunaomba county government wa Machakos iweze kujali barabara za watu wa hapa Mlolongo. Barabara zetu si nzuri na tumekuwa tukilia kwa muda sasa, imezidi miaka 4 tukilalamika mambo ya barabara. Hii barabara imeclaim saa hii imefikia watu wale wamekufa juu hii barabara, na wengine wamevunjika miguu sababu ikinyesha inakuwa telezi. So tunaomba governor wa Machakos County na serikali yake waweze kushughulikia hizi barabara kwa sababu ni mbaya na watu wanaendelea kuumia. Kwa majina naitwa Lava Iliwambua Musuma, chairman wa Biazala Street, mwana Biazala hapa Biazala Street. Tuko na sita mingi hapa na nataka leo ibikie governor na MCA yule ako mahali hapa. Njusi siku ya Friday tulipata msiba ya mama moja alikuwa na mimba. Akaanguka hapa akaapa sababu ya balabala mbaya. Siku ya Monday hiyo wiki iliyopita tuko na mama alivunjika mguu na mkono kwa sababu ya balabala mbaya. Huyu jamaa alianguka na mkokoteni akaanguka hapa, akaumia. Wakati wa kabiu sababu mwananchi anaokopa polisi. Akipelekwa mbio anaanguka na vunjika mguu. Na saa hiyo anavunjika mguu, polisi ndio wanapata nafasi ya kumchapa za wazawa sababu barabara ni mbaya. Kwa hivyo niombi yangu nauliza ngapa na Mutua. Kwa sababu anajitanga maendeleo machafu. Raundi hii nataka kusema yeye ni maendeleo machafu. Kwa sababu anatengeneza kwa barabara na sisi kama wananchi wa Biazala Street tumechoka na tumevumilia ya kutosha. Tuko tayari tuandamane mpaka kwa ofisi ya gavana. Na kuanzia leo maandamano ni ya siku 7. Hata kesho kuna maandamano. Mpaka tuone MCA mahali hapa na tuone gavana mahali hapa.